con el Leo, Leo. Mañana el Leo, el Leo, Leo, no, Leo ni le cinco. Welcome back to another video. If you're new here, karibu sana. Kama weni yule yule, endelea kwa yule yule. So on today's story, we are going to be telling you our con stories. Con stories part 1. We're going to call this a part 1 because I have so many friends wenye wamekonio na lazima wakuja hapa waambie, plus my mom. So I think Lucky is going to start. Jumi naongea sana. Wacha anze leo. Eh, hiyo the first, mimi niseme tu ni first one. Mimi hivyo kwanza. Mimi na Lucky tulipanga hadi tukauliza nikambia Lucky, like, mimi naona kama itagongana na time yetu. Lucky already mimi niko already nisha register classes but Lucky hapo ameregister. Nikambia Lucky, Lucky kuwa mjanja. Register evening classes. During the day. Acha unaenda job unachapa work. So of course kama Lucky anapata ndo of course ndakula. Na kwanza ilikuwa ya online. Na kwanza ilikuwa sisi una. Na plus ilikuwa na plus ilikuwa kitu ya promotion. So huko una expect kwa kitu ngumu. So mimi hadi nikaanza kung'ang'ana ati nataka ku switch to evening classes. Imagine. So si nika niliuliza hadi kwanza naweza switch to evening classes nikaambia hey, umeomoka. Hey, najisikia saa hizo. Niko na job. Najisikia saa hizo. Wewe sasa hiyo yenye nilitexting yo mbaba ya kwanza nikamwambia details naona hey, ati send your photos si nikatuma picha akatoa mimi sio ni mtaki reply nilipata kani sha sambaza ma link kwa mabeshte zangu ili nikienda huko usikwe peke yako yeah, uko na mabeshte mkwe na mabeshte na niambia hey, mimi nishaingia nashanga ama juu nilimuuliza ni about nini ndio kwa maana njaniingiza nikaanza kumwambia guy I need this job vibaya sana naitaka vibaya sana naitaka vibaya sana akaniambia tu okay nikasikia nimeingizwa group so hapo group bado si ni wale tu watu wajinga watu wengine pia wanauliza maswali mko na social media platform okay wait kidogo wengi nayo by that time ita mwenye Lucky ameingia group and everything nilikuwa nimetext that guy alafu akanitumia pia mimi hiyo message you have been chosen to be among the people who are nini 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 but I wasn't able to get into the group cause nilikuwa already nimesha apply today so nikamwambia ah thank you for the opportunity but I'm not going to be able to come because I have classes at that time so si tukaingizwa group day 1 ikapita watu wanauliza tu maswali unaona tu kitu ni serious vile anaingiza mademu unaona tu kitu hey kitu ni serious akaanza kutuambia tunafai kwenda na nini covid test na ID hiyo tu peke yake na unajua covid test inakuwa ngapi sana ngapi ni pesa mom sasa kila mtu alikuwa guy hii kitu tunazipata kwa njia rahisi kwa njia rahisi sasa ni lenye uko na stress unaambia mzazi wako atumpata job kama hii unataka uende upimwe na kupimwa inakuwa ngapi stress na ni do sasa ndo nika DM hiyo mbaba hata sijui kama alikuwa mbaba mama kwa zeta uwezi jua. Sasa nikamwambia profile yake ilikuwa mbaba. Na huyo si yeye. Huyo si yeye. Ni picha tu mtu amechukua keka hapo. Si yeye. So si nile yenye nikamwambia mimi hakuna vile naweza pata hiyo covid test. Pia hata naogopa kwenda kupimwa juu naweza ambiwa hata niko positive. Sasa akaniambia ai kwanza alikuwa na play ile add to get. Sasa akaniambia naenda kuorganizia kuna mtu mwenye anatupimwa hapa Kenyatta. Na lakini tutampatia kitu kidogo yenye ni 1500 nikamwambia eh hiyo ni sawa juu siendi kupimwa naenda kuforge si nikafurahi watu wa shortcuts is always bad si tukafurahi sasa unajua kulikuwa na watu wanauliza maswali the more tunauliza maswali kuna social media platform kuna nini huyo mbabu unajua bila anajibu atunanga social media platform na ilikuwa club soda ni club soda ya kutaji nikana atakunanga social media platform sijui nini watu wakaanza tu kuuliza maswali alafu mtu anaku DM anakuuliza oh kwa shule kitu ni ukweli as in sasa unajua pia mtu anakufanya pia unaanza kuogopa ati unajua kitu
unadhani kuko ni kitu ni kweli. Sasa mimi hiyo fear inanikuja. Na pia sitaki ku accept. Kwa sababu nataka hii ndo. Nataka kwa akili ati hiyo job ni fake. Nataka hiyo pesa. Kwanza nilianza ku calculate wiki napata ngapi. Alafu bado mtu ananiambia kila saa, "Uko sure hii kitu ni kweli?" Mimi namwambia ni legit. Kama mtu ameingiza di group, alafu mtu anasema, alafu anatuambia tunaenda kuniniwa na 1500. Wao wani kama kitu ni kweli? I mean si believe. Cuz hiyo pesa ilikuwa mingi. As in unaimagine 1200 per day. 1200 per day. Na imagine na wako hadi Saturday. Na ni for 2 months. Imagine ilikuwa domo. Yo naomba. Hey, ilikuwa domo. Guys, said ile ni watu wakaanza kushukushuku. Watu wanaanza kushuku. Alafu huyu mbaba akapeana namba fulani. Ati ukishatuma pesa kwa hii namba, ni DM na details zako zote. Alafu ukikuja hiyo siku kwa ofisi, utapata hiyo paper ushapata ready. When she said actually when Lucky told me that nilikuwa na follow up na mzee, "Hey Lucky, mmefika wapi? Do imeingia mnaanza job lini?" So I asked Lucky, nini imeendelea? Ati tumeambiwa ati tunalipa 1500 alafu tutaletewa paper za corona test. I'm like, "Wait. Unapewa paper ya corona test na ujapimwa? Does that even make sense? Ukoje ataenda tu kuandika tu Lucky Angela negative. How na ujapimwa hata kama and you know kwanza ukianza kufanya vitu kama hizo. If these guys are legit, they shouldn't let you do the wrong thing. Kama ni mtu ako serious na you know Club Soda is a big company. So me expected them to tell you, "You guys, we can give you maybe, you know, 1500 is on the higher, lower side, but for Club Soda, you know, you maybe think they have connections and all that. But wangesema you guys mnafaa kupimwa. Hiyo inge make more sense. Lakini ati ni mtume pesa alafu ni walete paper. Si hata mimi naweza wahepa, naweza kwambia tu tume pesa na nikulete paper utakuja unikose." Unajua kwa nini most people wako wanaona kitu maybe ni si legit? Because ni sisi tulimforce ati tunataka hiyo kitu ifo jojo tu hizi tafuta. Sasa so, unajua na play hard to get ili anajua tu obvious utambembeleza ile. You actually it's like that guy was very wise. Cuz actually hata the minute alisema you come with a COVID test, hapo ndio alishika watu. Jo alikuwa anajua COVID test kama mtu anatafuta job, COVID test tutatoa pesa wapi ya kulipa COVID test. So when I do this, out would they look for a simpler way, and the simpler way I'll give them is this, and from that I'll have taken their money. He was very wise. Oi, sasa ndio tulikuwa as in nilitumianga mabeshte zangu hadi wenye wako mbali. Sasa ndio mtu anataka ku travel akuje Nairobi akwa kifanya hiyo job. Juu ilikuwa pesa mingi by the way, na uwezi acha vitu zislide na ni during ni quarantine sijui ni corona. So si ndio watu wakaanza kuuliza, "Mko na platforms sijui nini?" Mimi nikaenda nika Google. Kwanza unajua niambia watu aje angalia the top agencies in Kenya. Mm-hmm. So unajua mtu anaenda na Google top agencies in Kenya. Si ziko moja. Yeah. Mimi nikaenda nika Google Club Soda. Nikaanza kuangalia kufuatilia. Cuz yeye alisema awananga nini platform. Mimi kuangalia kwa hiyo nini yao. Nitonga PDF, kulikuwa na chuka PDF. Nikasoma chini nikaona wako na IG. Sasa ndio nikaenda kwa hiyo IG yao. Nika DM the uyo, company. Hiyo mtu wa company akaniambia kuna kitu kama hiyo kitu ni fake. Akakwambia do you send the number? Akaniambia do you send the number ya huyo mtu. Si nika send. So unajua kuna pia watu wengine kwa hii group nitaka kusaidia. But watu unajua pesa ilikuwa mingi. Sasa so, unaambia mtu accept. Unaambia mtu hii kitu si legit. Wanadhani kama unataka kuchukua hiyo pesa peke yako. Kwanza I remember huyu mbaba alifutua group sisi wote. Vile tuweza kuuliza maswali ya kushukushuku, alitutoa sisi wote. Alafu anatuambia ukitaka kurudi group lazima ukuwe na hiyo nini tuaje COVID test na umpatie kila details ID umpatie hiyo job. Ndio upate hiyo job. Sasa unajua akisha kutoa hiyo tena unaona mtu kama ako desperate hizi kutoa hivyo. Na actually so, that job was on Monday na wamebeki kitu Saturday. COVID test ina taking how long? Si nikaanza kusema imagine sisi wote tena tukarudisha hiyo group. Si tukarudi tu vizuri. So mimi nikaanza nikaambia umbaba kitu si legit. Siko andaka maneno mingi unajua ukianzanga kutusi mtu pia anaanzanga na zile kitu zake. So unaachana tu na mimi nilimblock hadi. So naambiwa tu hiki tu si legit. Wengine hawasikii.
So mimi nashukuru kama kuna hakuna siku hizi vitu zenye si pla hazina platform. Hakuna kila kitu. Social media inasaidia sana. Social media zote. Sijui nini. Lazima mtu atakwambia show media handle zao zote. Cuz kama mtu atakwambia je, hata company kama imeanza, hata kama they are not on IG or Facebook. Sana sana Facebook lazima wawe na lazima wakuwe na site on Google. Eh, lazima wapate. Sasa mtu ameanza club soda. Tuseme tu ni the same mtu ameanza kwa Coca-Cola, alafu mtu anakuambia kwa Coca-Cola kunanga awananga ni doesn't make sense. I make sense. Ndoto alikuwa anatafuta hivyo ndio hiyo. Siku kwa niwa nilikuwa brave. But one thing I told Lucky is na if you're looking to do something like in this life, if you're looking to do something, when you're going for that thing, usiweke akili yako like this thing is fake, this is scam. When you send for anything, don't be like this is scam, everything is unajua kuna mtu hata kumtumia tu link do this and this, ah this scam, cause kama uliko ni one time that shouldn't stop you from getting more opportunities, because even the watu wata miss opportunities ukisema ni scam ni fake, it's always right to risk, cause you can risk afadhali you risk ukose kuliko alafu mtu apate hiyo kitu and you kataa ku riskia, you just feel stupid. And mimi kwa ajili za malink zenye ndo nasambazanga wale nimesambaza hizo link, but trying is good. Afadhali utry ikwe fake 500 yako iende kuliko ukote ku try alafu upate ikwe kweli upate 1000, imagine. So mimi nasema ngai it's for the best. So mimi my con story is this. I remember I had finished my form 4. So your time iko nataka do more because you want to get new clothes, new shoes, my events zina come. Eh mahala watu wamekuhala this and this side. Ati eh Sibel, sato tunaenda hang out. Eh tunaenda hang out. So unajua hizi my events umeenda lazima uko unang'ara because watu walikuwa na drip drip. Hey. So mimi nikasema nini? Hey. Sibel nilikuwa na 2000 nikasema I have this 2000. So nikiwa tu social media naendelea tunaendelea tu. Alafu ads nilikuwa Instagram. Ads zote zinashinda zikinikujia SportPesa. SportPesa. Eh SportPesa. Eh kwanza kuna nyingine nilikuwa imeandikwa hapo if you don't know how to bet, come let's show you. Utawapea pesa kidogo and then from that money you utaget watakupea, watatoa kidogo ile agencies zinafanyanga. Yeah. Msichana mjinga Sibel nikasema nini? Eh fiti. Swipe up nikaingia. Kuna kwanza hiyo group ya hiyo SportPesa ilikuwa anga messenger, walikuwa wanatumia through messenger. Nikaenda hapo messenger hadi wako na group. Naona hiyo group watu wako tu, today I have earned this. Today I have nikasema kitu ni kweli leo. Sasa hizo actually I have never watched football. I don't know anything about football. Yani mimi najua the only person I know is Ronaldo and Messi and juzi nimefunzwa kuna kitu inaitwa halftime. That is all I know. So mimi niko tu hapo nimejoin. So nikasema kwanza let me not give out my money like a stupid person. Let me read these people. So nikaendelea kusoma charts. Nilisema na 2000 na nilikuwa na pesa nyingine kwa M-Pesa 2000. Nikatoa yote. Nasema leo. Leo ni leo. Just send your money to this number. Aliniambia just send deposit to this number and then I'll give you the scores. I'll give you the odds and then utaendelea. Mimi sijui hata odds nini lakini namwambia to find. Mimi bora nataka pesa. Hata sijui hiyo odds napeleka wapi. Akaniambia just go to SportPesa, open an account, I'll give you the odds. Mimi si nikaenda SportPesa nimefungua. Si mbele naona mwangi. Yeah, 18 years old. Yeah. Nimechangamka. Si nishamtumia 2000 na ngoja odds. Wacha nikwambie odds alinitumia ukweli. Odds naye alinitumia. Mimi sasa shida ni hii odds napeleka wapi? Sijui hata odds inafanywa nini. So by that time nilikuwa naenda dance church yetu. So I met some guys walikuwa wanapenda guys wa manini. So nikamwambia, "Hey Aizu, si unajua futa? Hebu niweke hii odds." Hey, mimi Aizu za kumbuka hiyo skin. Si remember that day? Hey, Aizu kaniambia, "Eh, si beli. Uko shiwa unataka kuja on SportPesa?" Nikamwambia, "Ah, wewe Aizu niko na do. Wewe hebu niweke hii on." Aizu kuweka. Ananiambia Sibel, kwanza tukianza, hii game ni game ya last month. Ati game ya last month! Na nimepeana 2000!
nikamwambia wewe hizo acha jokes. Hizo bana acha. Sibe si ndio hii acha basi nikufungulie hata nilicheza last month. Akajua alikuwa mtu wa sport pesa akafungua akafungua. Let me tell you I was so heartbroken. I was just like Nikashangaa nilie, nicheke, nifanye nini? Nikasema maybe hizo amesahau hizo vitu ajui kucheza. Tena kazini yangu fulani pia kwa mnoma hiyo. Nikamwambia nimetumia odds hebu niweke. Mimi najua tu ni odds lakini asijui odds zinasaidia aje. Akaniambia hebu wale wako na odds Uko ndani I remember tukao tuna chat on through WhatsApp nikamtumia nini akaniambia tuma account yako na password nini nini nikatuma akaniambia si bila akatumia this screenshot sijui these odds are not valid sijui nini ndio mio Telegram kwa Telegram si messenger Telegram kwa hiyo boys excuse me that nini is not working sin gaza wacha nimpigie ndio ndio bado nilipiga patika go why are you doing this to me? Yani nilikuwa nasikia, yani niliumwa. Yani hata I didn't want to accept it. Hiyo kitu ilinisumbua akilini. Na the worst thing I couldn't tell my mom because my mom is off to the sport. Sasa anachukia na roho yake yote na nani. Alikuwa anatuambia every time, do not put your money in sport pesa. Au watu those are things that zinakuwa luck once in a while. Uwezi kuwa ati sport pesa ndio kazi yako. You can't be getting good luck every day. So yeah, hiyo ndio story yangu ya kukoniwa. Ile ya lucky nili escape kidogo juu ya classes. Otherwise tungekuwa tume. Ni kwanza ilikuwa ungetuma sio. Yaani kuna msanii. Mimi alafu mimi let me tell you guys. Unaona mimi like most of the things that I do msiufanya na lucky. So mimi unchocha ama sasa mimi hapa nilichocha. Mwambie lucky. Fanye tu, tujaribu tu, leo unaona. Tutembeze. Tuende. So niko sawa. Hiyo tunaingia ngambia tu like tutume. Tungekuwa tumekonua 3000. Wow. But God loves us so much. Yeah, so that is our con story. Thank you so much for watching this video. If you manage to reach the end of this video, karibu. Thank you so much. Remember to like, share, subscribe, comment. Yeah, and thank you so much for watching. Till next time, it's a wrap. Yeah.